watatamani kushiriki, lakini kwa sababu hakuna demokrasia hawatatamani kushiriki kwenye hiyo michezo na hizo nafasi. Kwa hiyo utakuta kwamba hata mchezo unachukiwa kwa sababu ya viongozi tuliopo kwenye hizo nafasi. Hatutimizi wajibu wetu, hatuwatembelei wanachama wetu, hatuitishi vikao, uchaguzi haufanyiki. Mwisho wa siku watu wanakata tamaa, wanaachana na huo mchezo. Kwa hiyo Chaneta, mimi ndugu yenu, naombeni chama chetu hiki kiwe cha kwanza kuhakikisha mikoa yote wamemaliza uchaguzi. Lakini wakimaliza, sasa wakitaifa pia ufanyike na uwe huru na uwe wa haki. Lakini pia waamuzi ambao tunawapa pia kuchezesha michezo yetu hii, basi wao ni waamuzi ambao hawafumbii macho jambo lolote ambalo sio la haki. Ili atakayeshinda ashinde kwa haki, atakayeshindwa ashindwe kwa haki. Kwa jinsi hiyo tutajenga ari, tutajenga upendo katika michezo yetu. Lakini pamoja na kuwapongeza wenzetu wa Chaneta, mimi kama mwenyekiti wa michezo wa mkoa wa Arusha, na kwa sababu michezo imefanyika hapa, tuliyoona hatuwezi kuyafumbia macho. Tunawaomba wenzetu wa Chaneta taifa, wakati mwingine wakija, waje na marefa ambao wako na wanafanya uhalali. Kwa sababu urefa aliochezesha leo hii mechi, ule mmoja anayetokea Mwanza, mimi siwezi kumumunya maneno, hakuchezesha kihalali, na tunaweza tukasema ameatia aibu mashindano haya. Kwa hiyo asifanye kama wale mambo wanaofanywa na wenzetu wa mpira wa miguu, ambao wao pia wana tabia hiyo kwenye ligi zao au na mashindano mengine. Kwa hiyo kwa jambo ambalo limetokea leo, tunatarajia hatutaliona mwakani. Tunatarajia kuwa na marefa ambao wako huru, na aidha wawe wana uwezo, maana kuchezesha vile mambo mawili: ama hana uwezo, ama kachukua rushwa, ama labda hiyo timu moja wapo inamhusu. Kwa tutegemei mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo tutahakisha kwamba mwakani kila kitu tutarekebisha na mambo yataenda vizuri. Mambo ya namna hii hayatatokea tena. Kila kitu kitakuwa safi. Na ligi ya Muungano naamini itakuwa ndio mfano namba moja. Unapoangalia matukio yetu, usisahau kusubscribe Design kama